Vita yetu wa Kristo sio ya damu na nyama. Vita yetu ni ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina mimi naitwa StephBiggs. Ni Mmarekani lakini kwa miaka mingi nimeishi hapa mkoani Mara kwenye kanda ya Ziwa hapa Tanzania. Hasa nashughulikia na mambo yote ya sanaa na hasa sanaa ya wenyeji. Napenda kuinua kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu kwa utukufu wake. Endo ni huduma yangu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ukipotaka kuongea zaidi, namba yangu iko hapo chini, niko kwenye WhatsApp, au uniandikie ujumbe na uweze kuelezea zaidi. Karibuni sana kwa channel yangu ya YouTube hapo. Bado tunashinda, sisi ni washindi. Washindi. Oh, tunapiga na vita lakini tunashinda. Washindi.